Okay, hello guys, it's me Shabby Drickshots once again, and I'm here with my fellow Triple Moose. Okay, leo bana, baada ya muda mrefu sana kuniona, nimerudi tena. Na leo tuko na tutorial ya kick shots and bang shots. Sawa? So stay tuned. Tuende tukaangalie. Leo tumerudi tena kwenye channel yetu ya Shabby Drickshots. Leo tumekuja kuelezea shot ya bang shot. Kwa mfano, bang shot ni ile shot ambayo unapiga white, white ile ipige katika hii object ball. Then hii object ball ile igonge hapa pushe ile kuingia hapa shimoni. Hiyo ndo bang shot. Sasa na sio kila sehemu unaoweza kupiga bang shot. Inatokea kwa yani baadhi ya situation. Kwa mfano hapa hii shimo yako hapa ni imezibwa, kwa hiyo huwezi ukapiga hii kete tisu ije hapa. Hivyo basi utaamua kupiga nini, bend shot pale, hili kete yako ije hapa. Hiyo ndo bend shot. Sasa katika bend shot kuna design mbili ya kupiga hiyo bend shot. Ya kwanza kuna ya kupima katikati ya kete mbili ambayo nataka kupiga ili kete hiyo iwe sawa. Na ya pili ni ya kutumia diamonds. Diamonds ni vidoti ambavyo vinapatikana kwenye zone nyingi kwenye cushion table. Ila ma table nyingi zinakuwa hazina. Ila baadhi ya table kuna. Sasa diamond kutoka hii shimo mpaka shimo hili ya mwisho ni inakuwa na 9, lakini kutoka hapa mpaka hapa inakuwa ni 5. Hivyo hivyo na kutoka hapa mpaka hapa pia ni 5. Sasa kwa mfano ukitaka kupiga hii bang shot yako ili kete iweze kuja hapa, unatakiwa kwa kama kwenye matebo kama haya ambayo hazina hizi diamond, unatakiwa usimame hapa katikati ya hii shimo na hii shimo, unatafuta center yao, ndio hiyo itakuwa diamond yako ya kwanza, na haya mashimo mawili pia zitakuwa ni diamond zako. Sasa ukishafika hapa katikati, ukishaipata diamond ya hapa katikati, unakuja tena sawa kete zako ambazo unataka upige hiyo bend shot yako, unaitafuna tena katikati ya kutoka diamond ya hapa katikati na diamond ya hapa shimoni, unatafuta diamond ya iliyokuwa hapa katikati. Then ukishaipata diamond iliyokuwa hapa katikati, ndio utaiem hiyo diamond yako ili upige shot yako perfect. Training system ya pili au design ya pili ya kupiga hii shot ya bang shot ni kutumia hii stick ya kupigia. Unakuja katika hizi kete zako, unapima, unataka unyoshe hii stiki yako katika nyuzi 180. Then ukishaipata hiyo nyuzi 180, hii fimbo yako huinyanyui, bali unakuja nayo hapo pia, unatafuta nyuzi 180 ya kati ya kete na shimo. Then ukishapata hiyo nyuzi 180 tayari mnyofu. Kwa hiyo ile pointi ya kule ambayo umeiaim kule, ndio unatakiwa upige pale pale ili kete yako iweze kwenda mnyofu. For demonstration. Okay, hello once again.
kama tulivyosema mwanzo kwamba story ya leo itaongelea vitu viwili, dem shot na kick shot, ndio. Na mwanzangu kipomuzi alielezea kuhusu dem shot, lakini mimi nitaelezea kuhusu hii kick shot. Na tofauti ya dem shot na kick shot ni kwamba mwanzo kipomuzi alisema dem shot ni unapiga white au kwa kusema ni cue ball, inapiga object ball, then object ball ipige cushion iende shimoni. Lakini kick shot yenyewe unapiga white igonge cushion then ije kula nini, object ball. So let's see. Okay, ili uweze kupiga kick shots, ndio, pia kuna aiming systems. Na aiming systems ni the same ama kwa Kiswahili ni zile zile kama alivyoelezea mwenzangu tukumuzi. Kuna diamonds na nyingine ni just aiming katikati ya mpira wako na shimo, then unapiga iweze kutokea hiyo kick shots au dem shots. So for demonstrations, moja tuone. Okay, na tutaanza na aiming system ya kwanza ambayo ni diamonds. Na kwenye hiyo kama nilivyosema kipomuzi, ndio nasema kutoka hapa mpaka hapa kwa diamonds ngapi, tano, kwamba akimaanisha diamond ya kwanza itakuwa ni shimo hili, ya pili itakuwa hapa, ya tatu itakuwa katikati, ya nne itakuwa hapa, na ya tano itakuwa nini, shimo. So kwenye situation kama hii tulionayo hapa, tutahesabu hizi diamond zetu, tutaangalia white ipo diamond ngapi, sindio? Kwa kuangalia kwa haraka haraka, white ipo katika diamond ya tatu kama tulivyohesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, sindio? Kwa hiyo ili kupiga kick shots itokee kukula huu mpira, inabidi tugawe tena kwenye hii diamond ya tatu, tuhesabu tena diamond mpaka hapa hivi, tupate diamond ngapi, tatu, ambayo ya kwanza itakuwa ni hii, ya pili itakuwa hapa, na ya tatu shimoni, sindio? Kwa hiyo ili ku aim na kupiga hii 13 hapa, inabidi tupige katika diamond ya pili huku hivi. Kwa hapa hapa sio hapo. Hii ndio ya kwanza itakuwa, ya pili itakuwa hapa. So tunatakiwa tu aim hapa katika diamond ya pili ili tuweze kula mpira kwa diamond ya tatu. So for demonstration, let's see. Tunaendelea na aiming system ya pili ambayo kama alivyosema tena kipomuzi, yenyewe ni ya kuangalia katikati ya kete zetu, then kuweka aiming points, kuwa na aiming points ambayo itatusaidia kuweza kuwa mpira. Na hiyo hapo, sometimes mtu anaweza akawa labda hawezi ku aim pale alipo alipokadiria mwanzo. So anaweza akatumia alama, anaweza weka alama ili imwezeshe kuweza kupiga pale anapotaka. Mfano kama hapa ndio katikati ya hizi kete ya white na kete yetu nyingine, ndio. So tunaweka alama hapa hivi, tunaweka alama ya choki ambayo hiyo alama itatuwezesha sisi kuwa kama aiming point yetu tuweze kula mpira. So for demonstration, let's see. Okay, fellas, kama tuliona kwenye tutorial, ndio, tuliweza kuona dem shot pamoja na kick shots, sindio? Lakini tuweze kutambua
hizi shots zote ambazo tumeonyesha zina side effects ama tuseme uzuri na ubaya wake. So kuna sehemu unaweza kutumia na kuna sehemu huwezi kutumia. Tumeonyesha sehemu ambayo unaweza kutumia, lakini sehemu ambayo huwezi kutumia nadhani tutaelezea katika next video. So asante kwa kuangalia. Ulikuwa na mimi Shady Fictions pamoja na mwenzangu Tripomozia. Asante.